Goya. Unatamani mimi unipe kibali chako, kibali nibariki baba, nibariki kibariki. Ndio msanii ambaye tuko naye kwenye studio, hashtag inakuwa ni Mwende Anklemo. Connect. Ukiona maneno pale unaweka. Sasa tupata na ngapi jamani? Tunajua mashabiki kibao sana wako kule. Yeah, na wako leo represented in the studio na kijana mwenye umri wa miaka 14 anaitwa Dantes 254. Karibu sana Dantes, vipi? Asante sana. Mambo poa sana. Unajisikiaje? Nasikia free, niko radio maisha. Mhm. Nasikia poa sana. Habari ya Kitale? Kitale kuko poa. Ukitoka Kitale pale gani? Mali naitwa Matisi. Najua sasa hivi najoka. Matisi? Yeah. DJ? Uko ni home, hiyo ni mtaa. Hebu muulize hapo Matisi yapi? Hapo kwa mlima, hapo kwa chifu nyuma hapo. Semua hivi. Matisi, kwa karibu na shule fulani hapo inaitwa Lukuna. Lukuna. Lukuna Primary. Lukuna Primary. Lakini uko kwenye social media? Yeah, niko kwenye social media. Lakini ukifunga shule ndo unatumia? Okay. Asa Facebook, utanipata kama Dantes 254. YouTube Dantes, search to Dantes. Twitter Dantes 254. Yes. Nizo zote. Okay. All right. So unaambiaje mafans wako? Naambia mafans wangu wazidi kunisupport. Na endelee kusikiza muziki yangu na Mungu atawabariki. Okay. Alafu kisha collaborate ngoma nyingine iko na video. Hii video yake kuna kuja soon. Nitafanya video soon. Oh, kwa hivyo sasa waendelee tu kuenjoy audio. Yeah. All right. Clemo. Yo. Tunahitaji aende akafanye homework. Twende kwenye 10 nomo. Oh, for real. Somo gani ungependa tolewe kwa syllabus? Hakuna. Kando na Papa Denise, msanii gani wa gospel ungependa kufanya naye collab? Ningependa nifanye collab na Daddy Owen. Na Gloria. Yeah. Na international? International. Ningependa nifanye collab na Ada kutoka Nigeria. Oh, Ada. Ule ameimba. Only you can do. Yeah. Okay. Mara ya mwisho kusema uongo ni lini? Ulidanganya lini mwisho? Last week. Kwanza last week unasema tu kweli? Mwisho ufanya nini? Mtu akasirisha sana. Akinikasirisha sana. Nitatoka mahali penye yako ndo nisijikute tu baada kupigana. Nitatoka mahali penye yako. Na kuuliza kule shule, kuna watu wa kila aina. Mabeshte gani upendi kukaa nao sababu ya tabia zao? Kuna wengi wezi. Kuna wezi pia shuleni? Wezi. Wanaiba maji ama ndoo? Wanaiba kila kitu. Kila sabuni. Kila kitu kwenye uko nayo watakuibia. Mara mwisho kuchapo ilikuwa lini? Mara mwisho kuchapo? Nikitoka hiyo siku nitokea shule. Walipunish the whole class. Hapo sikupona, nilipigwa. Ukiwa prime ama hapa seko? Secondary. Secondary. Nakuuliza manager wenu Sadat, hangekuwa manager, angekuwa anafanya kazi gani kati ya hizi mbili? Angekuwa watchman ama angekuwa ati baba kufua? Angekuwa kazi gani kati ya hizi mbili? Kati ya watch bi yule kupiga nguo pass. Mimi naona hapo watchman ina story yako. Story yako. Ukipewa music. Ukipewa 100,000, kitu cha kwanza utanunua ni nini? Kitu cha kwanza nikipewa 100,000. 100,000. Kwanza hapo nachanganyikiwa. Kwa hivyo utazeka tu, ama utapea mamu? Hiyo nitapatia mamu juu. Mimi nitachanganyikiwa. 100,000, hiyo mimi nitachanganyikiwa. Okay, nakuuliza mara ya mwisho kuota uliota kuhusu nini? Mara ya mwisho kuota? Chanikumbuke. Ama uotange ovyo ovyo. Sikumbuki hata ya mwisho mi kuota. Certificate wa Kiswahili inaitwaje? Niyo. Certificate. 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 Cheti. Ama inaitwaje cheti? Ati ya stashahada. Cheti. Ati kilimando mi ati ya stashahada.
Inaitwa hivyo. Shukrani kwa kuja dancers, we wish you all the very best. Nikiwa pale shuleni, niwe namba moja masomoni. Unibariki. Oh, ama nikiwa pale nyumbani, wazazi wangu na wakafurahi. Uwabariki. Hey my people, this is Dantes in Connect na Clemo na Mwende. Tukumbele pamoja.